So hey guys, mambo vipi inakuaje? Guys, welcome and welcome again to my YouTube channel. So today is another day, is another new beautiful day. Anyway, it was Ramadan nikifanya hii video. Nadhani labda nitachelewa kupost kulingana na muda. Sasa hapa hivi wadau, nataka kuexplainia tu jinsi mambo yalikuwa. Hapa hivi nilikuwa naenda na rafiki yangu ambaye wazazi wake walifariki wakiwa huku, na katika kufariki wakazikwa huku sababu wao nchi yao ni mbali. Sasa mimi katika kawaida yangu sisi kwetu, mimi ni Muislamu, katika kawaida yetu sisi kwetu yani katika Islam ni vizuri ukiombea watu wako dua ambao walifariki. Ina maana kwamba watu wakifariki sisi tunabelieve kwamba watu hawajafariki, yani wamefariki ndio, lakini soul yao bado iko hai. Kwa hivyo sisi tunajua wale watu bado wako hai, lakini hawako hai kimwili. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo sisi ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima tuwaombe dua, na siku zingine pia, lakini special day na maombi inakubalika sana kwa 100% ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo nikasema kwa nini nisiende nikaombea kaka zangu pia dua na babangu dua, na nikafunga safari na wao kwa sababu nilikuwa lift kwanza napewa. Nilikuwa nafikiria ni mbali, ni sehemu mbali hivyo, so siwezi afford labda kulipa inaitwa vipi, taxi. Nikasema twende nao. Kwa hivyo na mimi vile nikafanya nini, nikaenda na wao na gari yao. Kwa hivyo hapa tulikuwa njiani tunaelekea makaburini. Sijui inaitwaje kwa Kizungu, inaitwa cemetery ama inaitwa graveyard. Kwa hivyo comment hapo chini kama nimekosea, waambie watu wengine inaitwa vipi. Kwa hivyo hapa Qatar kuna kitu kimoja nimesoma. Mimi napenda kujua something new, yani napenda learn something new kwa maisha yangu. Sehemu ambapo nafika at least yani nijifunze kitu fulani, kitu kigeni ama kitu kipya, au sio? So nilichojifunza hapa hivi, katika huu mji hamna mtu anaruhusiwa kuzikwa. Hata kama uko na land yako ama umetengeneza nyumba sehemu fulani na uko na sehemu ya nafasi ya kuzika mtu, huwezi zika sehemu ambao unaishi. Yani hiyo kabisa huko Qatar hamna. Kila mtu ukifa uwe wapi unazikwa. Yani ukue tajiri, ukue maskini, ukue sijui nani, wewe unazikwa sehemu moja na wengine. Sawa mpaka hapo mmeshanielewa? Kwa hivyo hakuna mtu kuzikazika tu hivi kiholela kama sisi wa Afrika. Sisi tunazika watu kutokana na sehemu ambazo tunaishi, kwa shamba zetu wapi. Kama mimi babangu, mimi nikitoka nje, mimi kwa kwetu babangu amezikwa tu yani kilomita fulani kwa karibu na, yani ukisimama kwa boma unaona grave yake, unajua. So huku hairuhusiwi, yani haikubaliki. Lazima uende uzika hapa hivi. Sasa hapa hivi tumeingia kwenye gate, sasa hapa hivi tulikuwa naenda ndani. Sasa hiyo unavyoona gari kwenda kidogo speed. Haya yote ambayo unaona ni makaburi. Sawa? Haya ni makaburi, na kuna kitu cha kujifunza katika hii visiting, yani ukienda kutembelea makaburini kuna vitu ambavyo vingi unajifunza. Cha kwanza, ukiwa mtu ambaye wa kiburi, yani ukiona umeanza kiburi tu, umeanza kujiona kwamba wewe ndio bora zaidi kuliko wengine, jikumbushe kwa kukuja kuvisit makaburi. Inakupa somo kubwa sana, kwa sababu hapa hivi kila mtu, kila aina, kila kabila, kila nini ipo hapa. Unaona hii ni graveyard. Hapa tulitangulia watoto. Hapa kuna hii ndogo unaona ni ya watoto. Kwa hivyo kuna watoto ambao walizaliwa ambao hata kulia ama kupumua walipokuja tu na wakapita straight in ya watoto hapa hivi, wakapita straight na wakafa. Yani unaweza jifunza kitu fulani kutokana na kuvisit graveyard ama makaburi. Na kama pia isitoshe hospitali, ukitaka kujua kwamba ukitaka kujua yani kuona maisha yako jinsi tuseme, yani ukitaka kujua maisha yako ama ukitaka kujua utofauti wako na wale watu ambao wapo kwenye kaburi ama watu ambao wako hospitalini,
try to visit makaburi sana sana, utajifunza kitu fulani, unaona. Na mimi endapo kama hapa ni makaburini sasa tumeshafika. Kwa hivyo ukiona kabisa wewe kiburi imeanza kukupanda, unaona, umeanza kujiona, umeanza kujifaharisha, umeanza kuona kama wewe ndio wewe, hamna mtu mwingine anayelingana na wewe, jifunze kwa kuja kunini sehemu kama hizi, zinakupa somo kubwa sana. Hao watu sio kwamba eti ni wabaya, hao watu ambao wamelala hapa sio kwamba eti ni watu ambao Mungu labda hawapendi ama yani hivyo. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua kwamba siku yao imefika na wakaenda. Kwa hivyo hapa hivi ndio tulikuwa tumefika kwa graveyard ya mtu ambaye tulikuwa nenda naye. Hii ni block 93. Hapo ni kwa block ya babake, sehemu ambayo alizikwa. Kwa hivyo ukifika hapa kama kawaida Waislamu, tukifika kwenye grave kama hizi tunaomba dua. Tunaamini kwamba kuna mtu ambaye amelala hapa na huyo mtu bado yuko hai, unaona, anahitaji dua. Kuna watu ambao sio kwamba walitenda machafu, lakini tunawaombea Mwenyezi Mungu awaepushe mbali na adabu. Yani baada ya kufa sisi tunaamini kuna maisha mengine yanaanza. Sasa kwa maisha ambayo yanaanza huko chini, maisha ambayo yanaanza, Mwenyezi Mungu adabu yako inaanza pale pale, yani nini, life yako inaanza pale. Kama ulikuwa mwema, maisha yako yataendelea yakiwa salama, yani bila tatizo, bila kupitia chochote huko ndani. Lakini kama ulikuwa mtu ambaye wa kufanya, so nilikuwa nasema hivi, kama ulikuwa mtu mwema, mambo yako yananyoka ukiwa kaburini. Na kama ulikuwa mtu wa kudhulumu mayatima, kuibia watu, mtu wa wivu, mtu wa chochote kile ulikuwa ukifanya kibaya, adabu yako inaanzia hapo hapo siku yenyewe ambao unaingia kaburini. Kwa hivyo ndio maana tunaedaga tunaombea dua Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu alifanya pasipo na kujua ama walifanya kwa kujua. Ujui, yani ukiwa duniani unajua unaweza fanya kitu pasipo hata na kujua, na Mwenyezi Mungu akakuandikia nini? Dhambi. Kwa hivyo hizo dhambi ndio tunaomba Mwenyezi Mungu, tunaendaga tunaomba Mwenyezi Mungu awasamehe, awaswape adabu, unaona. Sisi tunaamini katika Uislamu, ukiingia siku ya kwanza kaburini, ukiwa ulikuwa mwema, mambo yako yananyoka. Ukiwa ulikuwa mbaya, njoo hapo hapo unaanza, yani kabla ya judgment day, the day of judgment, unaanza kureceive nini? Unaanza kureceive hizo adabu kwa nini kaburini, unaona. So kwa hivyo kwa watu ambao mnatenda mko saizi hai, hii ndio sehemu ambayo ni sehemu sahihi ya mtu kwenda kujionea. Na watu walikuwa huko, tulikutana na watu wengi sana wameenda kuombea. Wengine wanakaa wanachukua kitu wanaongea na familia zao kule, wengine wanotia dua wanalia, wengine wanaombea, wengine wanaongelesha kabisa. Unajua soli ya mtu huwa haifi. Hata ukiongea ukienda kwa kaburi hapo uongee mambo yako, huyo mtu anasikia, huyo mtu yuko hapo, unaona. Na ndio maana tuna mtu akifa, wakati mwingine unapata kwa culture zingine wanaitia mtu jina, mtu aliyekufa huyo anaitwa, naamini kwamba huyo mtu yuko hai, unaona. Kwa hivyo ukiona kabisa umeanza kufanya mambo machafu, umeanza kujiona, umeanza hebu chukua siku tu visit graveyard, ama uende kwa hiyo makaburi uangalie hali yako inaweza badilika 100%. Kwa hivyo tukatoka huko, tulipotoka tukaenda sehemu nyingine tena. Hiyo sehemu nyingine baada ya hapa sasa tukatoka tukaelekea kwingine. Sasa kwingine kule ilikuwa sehemu nyingine ya makaburi tena tu. So tukaamua kwenda huko, tukatoka kule tukaondoka pole pole tukaenda paka kwa hiyo sehemu nyingine. Na hiyo sehemu nyingine ilikuwa very old, yani ni makaburi ya kitambo ya 1990 watu wa, yani 1996 huko, yani kitambo zaidi. Sasa hiyo yenye tulikuwa tumeenda mara ya kwanza ilikuwa ni zile fresh, yani zile watu wamezikwa kuanzia 2000 kuanzia 1999 1992 hapo hivyo. Kwa kuanzia 2000 I think, unaona, niliambiwa hivyo. Yani niliweza kuuliza pia maswali nikajua. Kwa hiyo kwa watu ambao wako tuseme mbali na hii, waweza sio lazima uvisit makaburi hizo nyingi, yani uende sehemu ambao wanazika watu wengi, lakini unaweza kufanya hivyo kwa watu wako wa karibu. Unaweza tilia dua mama yako, labda alitangulia mbele ya haki, unaona, unamuombea dua, unamuombea mazuri, Mwenyezi Mungu
amwepushe na yale ambayo yani ya adabu, vitu vya adabu huko kaburini. Unajua ukifa maisha yako yanaanza upya. Sisi katika Uislamu tunajua hivyo, yani ukifa maisha yako yanaanza upya. Kwa hivyo ili mambo yako yanyoke huko kaburini, kama una watoto, na ndio maana sisi Waislamu tunafunza watoto sana Qur'ani na dua za kuombea wazazi wao wakati wapo yani wakati wamefariki, na pia vile vile wakiwa hai unawaombea vile vile, sababu ni muhimu sana. Sawa, pale unapoomba Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu ambaye alikuwa amefanya kosa, dua ya mtoto, anasema dua ya mtoto kwa mzazi inakubalika sana, yani inaenda straight away. Unaona, ikwangi na longolongo za sijui imefungiwa wapi, inaenda straight. Sawa wadau. Kwa hivyo mimi nilijifunza kitu, na ndio mara ya kwanza mimi kuvisit sehemu kubwa, lakini mara nyingi nyumbani sisi twazika watu karibu. Lazima yani tukiamka, labda ukijisikia waomba dua, waombe, yani sio muda wote utakuwa naomba, lakini muda ambao umewakumbuka unawatilia dua, unaambia Mwenyezi Mungu wasamehe uko waliko, waepushe na adabu ya kabri, wajalie mwisho, yani wajalie watakapofufuliwa wawe katika mkono wako wa kulia. Mwenyezi Mungu wafirie madhambi zao, yani unaombea hivyo. Unaona? Kwa hivyo sisi tuna kauli nyumbani, sisi kwetu nyumbani tunaombea wakati sasa hapa ambapo tumeenda hapo, unaona sisi tuko tofauti. Unaona makaburi sehemu hizi sasa tumepitia huku, imagine hizi ni manyumba za watu na makaburi ziko hapa tu, yani wamejengea fence. Sasa hapa kama Kenya watu hawezi ishi hapa. Kama Kenya mtu ataogopa. Sasa hapo tulikuwa tunaingia kwa gate. Ndio hizi makaburi sasa za kitambo. Unaona huyo mtu yupo pale anaomba dua, ni kama sijui ya mtu, yani kama mtu wake alimwacha. Sasa hii ni ya kitambo kabisa, yani kabla hata mimi sijazaliwa niliambiwa hivyo. Yani miaka yangu kilinganisha na makaburi ambayo yapo hapa hivi yameshinda yani umri wangu, unaona? Na tena ilikuwa karibu inaenda saa 1, na ilikuwa wakati wa kufuturu. Sasa tulikuja mbio tukaenda tukatia dua basi tukaondoka zetu. Tukapata mtu mmoja tu ambaye alikuwa pia anaomba hapo hiyo sehemu. Kwa hivyo sisi tukaenda hapo, tunatembea tukielekea kwa tukitafuta, sababu imezeeka paka zile blocks ambazo zimeandikwa namba ilikuwa imeondolewa, yani imeanguka, yani imezeeka, yani unaona ile mablock ilikuwa wameweka namba imeanguka. Sasa huwezi jua vile. So ukienda huko kama ya kwake imeanguka, lazima utengeneze kidogo ndio ujue. Unaona hata imeporomoka, yani ni ya kitambo kabisa, ya mababu. Unaona, ya mababu, yani kuna babu alizikwa hapa. Sasa sisi tulikuwa tunaenda hapo kumtilia dua, na vile vile mimi kutilia wazazi wangu. Sasa unaona vile ambavyo imeporomoka kabisa, ni vitu vya kitambo. Kwa hivyo ukienda kama unajua hii ni ya kwako, unajaribu kuzingira, unaweka majiwe ndio ujue hapa ni ya kwako. Unaona, hii ni ya mtu wako. Sasa hapo tulikuwa natia dua, nikakuwa nachukua kidogo video, unaona. Lakini ni sehemu nzuri kwenda, yani inakufanya unakuwa humble sana, unakuwa humble, sababu kuna watu ambao wanajisahau kwenye maisha. Kuna watu ambao wanajionanga kama wao ndio wao. Kuna watu ambao wanaonanga kama wamepatia maisha duniani, sasa hakuna kitu ambacho mtu anaweza mwambia, unaona. So hapa hivi nilijifunza vitu vingi, na pia niliona kwamba makaburi huku kwetu watu wengine wanaogopa makaburi. Hata ikiwa like kama hapa labda unataka kuzika mtu ama anazika watu kama 5 wangapi, mtu anaondoka hataki tena kuishi hapa, anaona kama ni sehemu mbaya. Lakini huku ni kawaida, yani ni kawaida kabisa. Watu wanaishi, watu wanafanya nini, lakini kuna vile ambao wamezingira na mlango anaacha wazi kila 24/7, yani hamna mtu anafunga mlango. Kwa hiyo hapo hivyo tukamaliza, nilikuwa imefika wakati wa kwenda pia masaa, yani wakati ulikuwa umeenda ulikuwa karibu saa 12 hapo, na saa 11 karibu masaa ya kufuturu. Tukasema tukimbie mbio turejee wapi, twende tuwai kufuturu, yani kufungua to break the fast. Sasa hapo tulikuwa tunaondoka. Ni sehemu nzuri. Sisi wa Afrika ukiona sehemu kama hizo, wengine watu wanaogopa hata kuishi karibu. Mtu
anaamua kwenda kununua kwingine, ama anaamua asiishi hapo, unaona. Lakini hapa kawaida tu, kaburini, makaburi zika hapo, nyumba za watu wamejenga, unaona, njia zenyewe ziko hapo. Kwetu kidogo mistuni watu huaga wanaacha inakuwa mistuni, kama hujaenda ukafyeka vizuri, ukaiweka vizuri, unapata imekuwa misitu nini, vitu kama hizo. Alafu watu labda watakuwa nauliza hapa, kama kuna Wakristo watakuwa naambiwa, wanauliza mbona kwamba hawajajenga. Sisi Waislamu hatujengei kaburi, tunafukia. Tunaamini kama kuna mtu amekufa ndo sio lazima. Sasa hapa hivi tulikuwa tumefika kwenye nilikuwa nimeenda hapo hivyo, tukaingia restaurant hapo hivyo kula kufuturu. Tulikuwa imefika wakati wa kufuturu, basi tukaingia have kufuturu hiyo. Hapo ni kwa hoteli fulani kadogo hivyo, lakini watu walikuwa wanaingia wengi. Haya, ndio hapo tukaenda ndani, tukaoda, basi chakula ikaletwa. Ndio kama hivyo lakini bado nasisitiza kwa watu ambao huaga mnajiona mafahiri, mnajifaharisha hapa duniani, mnajiona kama nyinyi ndio nyinyi. Ni hapa ndio sehemu nzuri ya kwenda wewe yani kiburi yako kama ilikuwa imefika 100% huko itarudi kama utajiona kama wewe si kitu tu. Yani siku moja utaondoka duniani na utaacha kila kitu. Yani utaacha kila kitu, hamna kitu utaondoka nayo. Unaona, sasa inafanya wewe una humble na unakuwa na ile utu pia ndani yako, na unajua kwamba mimi kwa siku nitaondoka. Yani usikue unaishi kwenye dunia ni kama utaishi milele. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Ukivisit mahali kama hapo, hiyo vibe inakupa hivyo. Yani huwezi kujiona kama wewe ndio sasa king, wewe ndio sasa sijui vitu gani. Hizo vitu zote za dunia tutaacha. Na njia nzuri ya wewe tena kujifunza ni hospitalini. Ukienda hospitalini, beba hata chungwa hata nini, utaona vitu vingi huko, alafu mwenyewe itakupa somo fulani hivi. Kama wewe ni mtu ulikuwa unajifaharisha sana, unajiona sana kuliko mtu mwingine, itakufanya ukue humble, very humble. Alafu hautajiona kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, maana sisi wote tunaondoka. Unaona, tunaondoka katika hii dunia. Kwa hivyo hiyo ndio muhimu wa kukumbuka. Kwa nini kwenda kuvisit sehemu kama hizo? Na ukitoka huko, wallahi mwili wako yani ufikiri kitu kingine, unafikiria kwamba kesho unaondoka. Yani kama kesho unaondoka hivyo, yani uko na pupa ya vitu ya dunia, au kuwa na upupa yani unaona, usikuwa na visit tu sehemu ambazo unazitaka za kifahari kama eti sijui unaenda sijui wapi, una travel sijui unaenda wapi. Chukua muda wako, safiri, enda angalie, enda ukae uangalie kwamba mimi siku moja nitakuwa huko, yani nitakuja lazima tu. Unaona, inasemwa kwa Qur'ani, kullu nafsi dhalikal maut, yani kila nafsi itaonja mauti, sawa sio? Sasa hamna yani usikuwa unaringa katika dunia. Dunia ni kitu kingine, hata tuwezi kuishi milele. Hatuwezi ishi yani tukazekea ukata na 8 ama nini, yani 100 years ama 200 tutaondoka. Kwa hivyo ukifikisha kama miaka 60, miaka 40, huko na bahati mwanangu, uko na bahati. Sawa dau. Kwa hivyo napo sasa tulikuwa tushamaliza tunaondoka zetu. Hii video ni kama nimechanganya kidogo, mtaelewa, lakini hapa hivi ilikuwa ni sehemu tulikuwa usiku, sijui hapa tulikuwa tumepita mara ya pili tukienda. Sasa nilichanganya kwanza kidogo video, ikawa kwamba sawa dau, lakini hivyo ndio hivyo. Mimi nilikuwa nataka kufikisha tu ujumbe kwamba ukiwa hapa duniani usikuwa unajiona kwamba wewe ndio bora zaidi kuliko mwingine. Yani sote tunafanana. Hicho ndio cha maana nilikuwa nataka kuwafikishia ujumbe. Kwa hivyo nawatakieni kila laheri. Mwenyezi Mungu asiwafanye watu ambao yani mnaona wengine kwamba sio watu, ama mnaona wengine kama si chochote. Humble yourself every time, every day. Saidia pale ambapo unaweza. Angalia watoto mayatima, tenda wema wako. Unaona, sisi wote hatuko perfect, lakini angalia kitu ambacho utaacha duniani. Na hicho kitu katika Uislamu sisi tunaamini kwamba
Ukifa kama labda tuseme umejenga msikiti, vitu vya maana, fanya vitu ambacho ukiacha hicho kitu kitakuwa chenyewe kinakuombea dua huko kwa sehemu ambao umeenda, yani kwa Mwenyezi Mungu. Vitu kama msikiti, jengea watoto mayatima sehemu ya kuishi, waangalie watoto yatima, unaona, wasaidie maskini. Usikuwe na hela zako tu saa zote unaenda baani. Mara sijui unasafiri wapi, mara sijui unaenda wapi, wewe ndio unataka kuona dunia nzima ikuone. Pesa unamwagia warembo, unanunua hizi maguchi manini, hizi vitu utaacha. Tenda kitu kizuri, jenga kisima watu wanywe maji, jenga kisima. Unaona, ndio rafiki yangu nilikuwa naenda naye. Jenga kisima watu wanywe maji. Mtu akinywa hapo maji, labda mtu alikuwa anakufa njaa ama alikuwa ana kiu, mtu anakuombea dua, unaona. Yani fanya kitu ambacho kitaweka alama miaka na mikaka, wakati unaondoka una hasana, yani yani unapata kama reward, yani kitu kama hicho. Lakini usikuwe mtu tu, sio tu kufanya hizo vitu ni vibaya, lakini fanya kitu ambacho unajua hata nikifanya hichi siku moja itakuwa heri kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Naamini kwamba understand, mmesoma kitu fulani, yani pia itawabadilishia, labda kama ulikuwa na hiyo uoga. Kuna watu ambao ni waoga, hawezi kuvisit makaburi. Kama huwezi kuvisit makaburi, enda uangalie mtu mgonjwa hospitalini, enda hata kuna watu ambao hawezi kulipa bill, enda mlipie bill, muongeleshe, mpe moyo, mwambie ipo siku utapona, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia utapona. Unaona, vitu kama hizo yani una encourage mtu, au sio? Kwa hiyo sio mbaya.